zilizosheheni michezo, burudani na matukio yenye kuelimisha na kuburudisha na kuhabarisha. Leo tumekuwa na kikao maalum kwa ajili ya bajeti yetu ya mwaka 2018-2019. Na katika bajeti yetu hii ya leo ni bajeti ambayo imeanzia ngazi za chini lakini imepita kwenye kamati mbalimbali na hatimaye leo tumeweza kupitisha kwenye baraza la madiwani. Na tukiangalia bajeti yetu imesheheni sehemu zote. Tumeangalia pia mafanikio ya bajeti yetu ya mwaka jana ambayo ilifanikiwa kwa asilimia karibu 88. Na bajeti yetu mwaka jana ilikuwa bilioni 21 na point. Lakini mwaka huu bajeti yetu imeongezeka kufikia bilioni 25. Na tukiangalia hapo ongezeko ni kama asilimia kama 17.9 hivi. Pamoja na kwamba asili ya serikali ilisema tusizidi asilimia 12. Lakini kwa kweli tumejitahidi kuangalia kila eneo, tumekuta bajeti yetu imezidi kwa asilimia 17.9. Na tumeenda kwenye mambo mbalimbali. Lakini tumeelekeza nguvu zetu zaidi tena kwenye mazingira magumu, hasa ukanda wa milimani. Na tumeongeza bajeti kwa wale watumishi ambao watakuwa wanafanya kazi katika ukanda wa milimani kwenye mazingira magumu, angalau tuwape motisha ili kuwafanya waweze kufanya kazi katika ari ya kutosha ili kuweza kufikisha huduma kwa wananchi. Kwa upande wa elimu pia, elimu msingi na sekondari, tumeongeza bajeti. Na tukiangalia pia upande wa elimu, kwa mfano elimu msingi, mwaka jana tulikuwa na ushindi wa 63%, lakini sasa tumefika ushindi wa 71%. Kwa hiyo tunamua. Lakini pia katika upande wa elimu sekondari, tunashukuru serikali katika utekelezaji wa mwaka huu ulioisha, iliweza kutupatia kwenye mazingira magumu kule maeneo ya Nongwe na Mandege, tuweza kupata karibu milioni 230 kwa ajili ya upande wa elimu sekondari. Kwa kweli elimu bure tumeitekeleza vizuri, lakini changamoto tunaendelea kuelimisha, hasa kabisa upande wa chakula shuleni. Hii tunaendelea kuelimisha jamii kwamba elimu ni bure na chakula ni bure. Kwa hiyo kama jamii ya sehemu husika ikikubaliana kwamba waweze eneo husika watoto wapate chakula cha mchana, tumeelezea namna gani tutafanya, tutaomba kibali kwa mkuu wa mkoa and then jamii itachangia chakula shuleni. Vipi migogoro huku ya ardhi kati ya wafugaji na wakulima? Kwa kweli tunamshukuru Mungu, sisi katika wilaya yetu ya Gairo migogoro hii ya wafugaji na wakulima hakuna, na ikitokea ni mara chache sana na tumeweza kuidhibiti. Ni kweli kwamba mimi nimeletewa kwenye kata yangu jumla ya shilingi milioni 115 na laki 5 kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa 3, choo cha matundu 6 kimoja, pamoja na nyumba ya walimu 2-in-1 moja. Kwa kweli sekondari ya Mandege, kwa maana ya sekondari ya Njungwa, ilikuwa imesahaulika, haijawahi pewa msaada mkubwa kama huu. Kwa hiyo kwa ruzuku hiyo sasa na sisi tumetambua kwamba kumbe sekondari yetu imetambulika rasmi na serikali. Pamoja kuwa ilikuwa inafanya vizuri siku za nyuma sekondari hiyo, maana mwaka juzi tumekuwa wa kwanza kiwilaya sekondari, lakini tulikuwa tujawahi pata fedha yote kwa ajili ya maendeleo ya majengo pale. Kuzingatia kwamba sekondari ile ina nyumba 2 tu za walimu, nazo ziko semi finished. Kwa hiyo kwa msaada huu sasa tunaweza kuona kwamba kuna majengo mazuri yatajengwa pale na naamini pia taaluma itainuka. Lakini zaidi ya yote, wakati tumepata fedha hii pia tumeweza kupata na wafadhili wa Suhode Foundation wanatoka Morogoro. Suhode wao wamefika na wametuwezesha kwanza kujenga jiko banifu katika sekondari pamoja na shule ya msingi moja. Japo kwenye kata yangu kuna shule ya msingi 4, lakini shule ambayo imepata msaada huo ni moja, shule ya msingi. Lakini pia tumepata kujengewa jiko banifu kwenye kaya 277 za wananchi. Lakini pia tumefungiwa umeme wa sola pale sekondari kwenye ofisi
na madarasa. Kwa hiyo sasa naamini kabisa kwa taaluma pale itainuka. Kwa hiyo ukijumlisha msaada huo tuliopewa na wafadhili pamoja na fedha ya maendeleo iliyoletwa na serikali, maana yake kwamba tayari sasa taaluma pale itainuka sana, kwa sababu nyenzo zinapatikana za kusababisha elimu kwa kiwango cha juu. Kwa ujumla bajeti hii imekaa vizuri, kwa sababu ukitumanisha na bajeti iliyopita, bajeti iliyopita ilikuwa ni shilingi bilioni 21 na nukta, lakini safari hii bajeti yetu ni bilioni 25. Lakini katika bajeti hii imeangalia nyanja muhimu, hasa ni masuala ya kijamii, elimu, afya, maji, kwa hiyo imeangalia. Lakini vile vile imegusia swala moja la kuhusu jamii, vijana, mikopo kwa vijana na kina mama, vile vile imegusa. Kwa bajeti hii mimi sina wasiwasi nayo. Naona kabisa kwamba tunasonga mbele badala ya kurudi nyuma, lakini kwa sasa tumekaa mstari wa kuendelea mbele. Swala la maji kwa ujumla katika wilaya ya Gairo kwa sasa hivi kwa bajeti hii tuliyoipanga inaonyesha kabisa ni dira nzuri kwamba tunaweza tuka perform katika masuala ya maji. Lakini kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunasuasua sababu halmashauri yetu ilikuwa bado ni changa. Lakini kwa sasa kwa mpango ambao uliowekwa na mheshimiwa mbunge kushirikiana na mheshimiwa madiwani pamoja na mkurugenzi na mkuu wa wilaya, inaonyesha dira kabisa kwamba sasa hivi kuna vijiji 10 ambavyo vitafanywa utafiti kuangalia masuala ya maji. Kwa tunaamini kwa bajeti hii, kama serikali itatuunga mkono kwa bajeti yetu tuliyopitisha, tunaamini kabisa kwamba tatizo la maji katika wilaya ya Gairo linaweza likapungua kwa asilimia kubwa. Hatuwezi kusema kwamba linaweza likamalizika, lakini tutapunguza kwa asilimia kubwa. Jambo la msingi ambalo niliona katika malengo yetu leo, mapendekezo sio mabaya kwa ujumla. Hofu yangu ni utekelezaji. Hakujai kuaga na mapendekezo mabaya. Isipokuwa unapokwenda kufuatilia utekelezaji, kama Watanzania tabia yetu tumezoea kuwa na mambo mengi mazuri, lakini mwisho wa siku tunakuja kukuta asilimia utekelezaji sio ndio ile tuliyokuwa tumekubaliana kwenye kikao. Kwa hiyo iwapo yale tuliyokubaliana yakatekelezwa kwa asilimia 100, naamini ni mipango mizuri na mikakati mizuri katika halmashauri yetu. Usisahau kusubscribe Wonja TV.